uchaguzi wa ODM. Nimeshukuru wanaanza kurejesha new members. Lakini nimeshangaa juzi niliuliza kwamba kamati iliyokuwa ikiongozwa na Kalonzo wakakula pesa ya Wakenya kwa sababu ya kukaa kila siku wanakula 1050 kwa siku, 1040, 1100 kila siku. Hiyo kamati mahali ambapo iliishia sisi kama Wakenya hatuchachua hata uamuzi wake. Saa hii nimesikia kwa kaseti wanasema rais anasema kwamba anamshukuru Mheshimiwa Raila kupongeza mambo ya nyumba ya uchezi wa nyumba. Nimeona saa hii governor wa Vihiga, governor wa Vihiga amesema ya kwamba Wakenya sisi tusaidie serikali kupunguza gharama ya maisha. Wewe mwananchi wa chini una uwezo kupunguza gharama? Una uwezo? Wanaestari wa kupunguza gharama ya maisha ni serikali ama ni wewe? Wewe unatakuwa upunguziwe bei ya mafuta, bei ya chakula, bei ya vifaa ambavyo unaweza kutuka upunguziwe. Sio wewe uende kutuka kusema kwamba hiki brite nataka kununua shilingi 2. Inji wamechoka, punda imechoka na misiko. Na kama nyinyi viongozi wa opposition mna support hiyo hiyo maneno, tunaanza kumulika. Tunamulika na macho moja. Na mkuje mtuambie ukweli. Kama ni hivyo tutaona kwamba hakuna opposition, tuunga serikali hata kama itapeleka ndani ya maji, tuende tuunguvue sisi wote. Lakini najua siku moja Mungu anaenda kukumbuka watu wake. Wanabunge wewe. Ah, mimi majina na William Koki. Nataka niongee mafupi kuhusu inji yetu ama mwelekeo ambao naona inji yetu inaelekea. Ah, mimi vile niliona nikiwa kijana si vile ninaona kwa wakati huu. Maana wakati huu tunaona kwa sababu mambo imerekea, watu wanafanya mambo hata bila kusikatia sheria. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulikuanga na sheria ambao mtu akipatikana na uwizi ama unyakuzi ama skandali fulani, huyo mtu anafuatwa mali ambayo aliiba, kama ni pesa inatafutwa inaletwa kwa sina ya serikali. Lakini nimeona saa hii wizi umeendelea na hakuna hatua inachukuliwa. Sisi wa Kenya tunafunika tu macho ati serikali inafanya uchunguzi, mambo inaenda inapotea hivyo. Mimi wakati nilikuwa nikiingia hapa nikifanya kazi, nimeshafanya kazi katika idara ya serikali, nimefanya kazi katika idara ya private sector mpaka sasa hivi nimejoka jua kali. Na nimeonekana sasa mtu ambaye atakufanya kazi. Kwa nini? Nilipokuwa nifanya kazi kwa serikali miaka mitatu, jaji mmoja akaresign, Mr. Kandiche Patel, akapewa kazi ya kefe, kazi ya Moi na makamini kubwa kama wakili wao wa kuwataia madeni. Tulienda naye akanichukua kutoka government, tukaenda naye tukapata msichana mmoja kutoka kwa information anaitwa Amina. Tukaenda hapa juu ya Bakanas Bank mali nani amefungua chemistry parish, amefungua chemistry, ilikuwa nyumba ya korofu ya Martin Carbax. Wakati koti ilikuwa ya wasungu peke yake, hakuna Mwafrika angu hapa kotini. Kuna jaji mmoja alikuwa ni Mwafrika, alikuwa anaitwa William Konya, bwana mkubwa kwa sekretari wake, koti kila kwake. Lakini wakati huo niliona mambo ilikuwa tofauti. Hata chief justice akitoka kule akija kuanza kazi, kuandika na bwana Jones and Jones. Maraka akaanza kazi kwa Jones and Jones, tukiwa hapa tukifanya kazi. Tulikuwa tunajua kwamba mtu anapopatikana na makosa ama amenyakuwa shamba, tulikuanga na warrant of attachment. Hiyo warrant of attachment inatolewa, auctioneer anaitwa, anapewa okay, kama ni shamba, kama ni plot, kama ni gari, inashikwa, inaenda inauzwa, pesa inarudi mara ambayo iliibiwa. Hiyo ndio kitu ambacho unajua ilikuwa ikiendelea. Lakini mambo haya kwa sababu wale walanguzi wenye waliingia
Hata wakati Chief Justice wa kwanza mwafrika kuingia hapa kotini, alikuwa anaitwa Justice Nyarangi kutoka Rongai. Tukaifurahia kama mwafrika mwingine ameteka over nyafasi ya wazungu hapa kotini. Tulisherehekea mpaka saa 8 ya usiku tukufurahi kwa sababu mwafrika ameingia kotini. Lakini sheria ambayo ilikuwa wakati huo wakishirikiana na City Council Record John Shirenge walikuwa ushirikiani hapa kotini, walikuwa sheria ilikuwa mzuri sana. Ilikuwa kupatana na makosa unafuatiliwa, kama ni mali ni shamba inashikwa inauzwa. Lakini wakati nimeshangaa, hata leo nimesikia kwamba kuna wizi wa bilioni 600 zimeibwa kwa serikali. Ni wafanyakazi wa serikali ndio wameiba, na serikali iko tu. Sasa sisi wananchi tunaumia, ni hiyo pesa wakati waliiba. Yaani serikali haikuwa ni mtu wa kuona. Sasa hii tumeona kwamba bilioni 600 bilioni zimeibwa kwa serikali, na kuna watu kadhaa wako ni hiyo pesa. Ni wananchi wanaumia, kampuni zinafunga, lakini watu hakuna pesa tu. Na watu wako na mashamba, wako na manyumba, patio mashamba yuhusu hiyo pesa yote kwa serikali mnamwachia. Alafu mnasema kama mtamaliza uwizi katika nchi yetu. Kama nyinyi wenyewe viongozi ndio mnamaliza Kenya, na huyo mtoko ataokopa namna gani kuiba? Nimeona sahi hata nyumba zetu za railway zimeenda zimechukuliwa na watu ambao wanajiona kwamba ni wana uwezo. Huyo mraia mwenye ako kwa nyumba, ama huyo ule mtu ambaye ni kiango cha chini mwenye kaa kwa nyumba, ataenda wapi? Kama unanyakua mchukua kama mali yenu binafsi. Niliongea hapa juzi kwamba memorial ilikuwa hospitali ya wazungu, na ilianzishwa kwa sababu watu ambao walikuwa wakiumia kwa vita wanaenda unatipiwa pale 1947. Iwakachanga memorial ya Nakuru, wakachanga ngine na Kilikili. Ilikuwa ya kusaidia watu ambao walikuwa wakiumia kwa vita wanaenda unatipiwa pale. Wazungu walipoenda, serikali ipochukua ikawa sasa memorial hospital. Hata wanajeshi walikuwa wanatupianga pale, ikawa ni zile ambayo imejulikana. Tumeshangaa sasa wakati huu imefika sasa wakati wa mabwenyenye wameona sasa hii mali imelala, wanataka wachukue iwe mali yao binafsi badala ya kuwacha isaidie wananchi wa Kenya. Railway station, railway hii wakati iliingia hapa Nakuru 1956 ikianza kufanya kazi, ilikuwa shirika la kusaidia watu. Nilijengwa na mkoloni, ni waliojenga walikuwa wanajeshi ambao walikuwa wakipigana vita vya Muingereza na Muitalioni. Wakati vita vilimalizika, hao ndio waliwekwa kuchenga ireli kulingana na loni ya wazungu. Walipomaliza, serikali ikaanza kufanyia biashara. Na kitu muona kati mpaka saa hii, ikiwa tukamaliza kulipa loni ya Muingereza, ni saa hii tunaanza kunyakua hiyo mashamba kukawana kama mali ya baba yangu na mama yangu. Wakenya tunaenda wapi? Biashara ya reli vilikwisha kwa sababu mabwenye waliingia kuanza kusua pesa kwa mifuko yao badala ya kufikiria kwamba hii mali itasaidia Wakenya na wafanyakazi wa Kenya watafaidika na watu wafaidike na watu wapate nauli ya chini wakisafiri. Mimi nakumbuka nilikuwa napandanga hapa Kariamoshi kutoka hapa mpaka Butere shilingi 4. Niliwacha kupanda gari ikuwa shilingi 17 kutoka hapa mpaka Butere. Lakini saa hii walikula mpaka imekuwa ni mali yao binafsi. Usafiri wa Kariamoshi, nikwambia kwamba Kariamoshi isafiri mchana, ndugu yangu utakuwa umeota ndoto. Kama umejapita hii barabara hii kutoka hapa mpaka Moroni, ukipita mchana utatamani kupita tena ndani ya gari. Mataraja yenye iko pale, gari inapita mali kama hapa, na hapa ni shimo, ni sio moja, ni mingi. Ukipita mchana ukiona hiyo mashimo utatamani kuingia ndani ya gari. Hiyo gari kimisi barabara, nyinyi wote mnaenda kama nyoka ndio kuchinjwa. Wacha gari ya moja ya abiria ipita usiku, watu wasione hii hatari nyuko kupewa barabara. Wacha ya misiko itembie mjana, lakini ya abiria itembie usiku, kwa sababu watu wasione hiyo mara ambao wanapita
ni chini, fita ambayo hiko chini ni hatari. Uchaguzi wa ODM, nimeshukuru wanaanza kurejesti new members. Lakini meshangaa, juzi niliuliza kwamba kamati iliyokuwa ikiongozwa na Kalonzo wakakula pesa ya Wakenya kwa sababu ya kukaa kila siku, wanakula 1050 kwa siku, 1040, 1100 kila siku. Hiyo kamati mahali ambapo iliishia, sisi kama Wakenya hatuchachua hata uamuzi wake. Sasa nimesikia kwa kaseti wanasema, rais anasema kwamba anamshukuru Mheshimiwa Raila kupongeza mambo ya nyumba ya uchezi wa nyumba. Mea kwa kaseti. Sasa tumeshindwa, Wakenya tunaenda wapi? Wakenya tuuliwe tukone na macho? Tuumie tukone na macho? Sasa ikiwa wanasema okay, wamekubali kwamba miradi hiyo iendelee, mimi kama raia sina kazi, mtoto wangu asomi, sina biashara. Ni wanasema lazima hata uwe unafanya kazi, ufanye kazi, lakini pesa utakatwa. Hiyo ni njia ya kuniua nikuwa mzima. Hii ni njia ya kuwa mtoto wangu kabla achaona chochote. Mnataka mtuambie kama mnatutanganya hapa Kenya kamba mna upinzani, ni kumbe kesho mnakutana na hapo mnakuja mnatanganya raia. Mtuambie ukweli. Tuone toka hapa Kenya hatuna upinzani. Upinzani hakuna. Kuliko mnatuambia kitu hii, lakini kesho mami nakuja tofauti. Kama kuna kamba mpange nyumba iendelee. Na sisi naona na msiko kwa wananchi. Wa Kenya tunaenda wapi? Nimeona sasa hii gavana wa Vihiga. Gavana wa Vihiga amesema ya kwamba wa Kenya sisi tusaidie serikali kupunguza gharama ya maisha. Wewe mwananchi wa chini una uwezo kupunguza gharama? Una uwezo? Wanaestariwa kupunguza gharama ya maisha ni serikali ama ni wewe? Wewe unatakuwa upunguziwe bei ya mafuta, bei ya chakula, bei ya vifaa ambavyo unaweza kutuka upunguziwe. Sio wewe uende kutuka sema kwamba hiki bridge nataka kununua shilingi 2. Serikali inataka itoe order kuanzia leo mafuta lita moja ni shilingi 120. Ili mimi nikienda nifaitike. Lakini sio vile kama na Vika amesema kwamba sisi raia tusaidie serikali kupunguza gharama ya maisha. Sijui wamekula wakaona wakuji wajipendekeze mbele ya wananchi. Sisi nasema tumekataa hiyo mwelekeo ya viongozi. Sisi kama raia watetezi wa wanyonge hapa Nakuru kaunti na bunge la wananchi, tumesema wananchi wamechoka, punda imechoka na mizigo. Na kama nyinyi viongozi wa opposition mna support hiyo maneno, tunaanza kumulika, tunamulika za macho moja. Na mkuje mtuambie ukweli. Kama ni hivyo tutaona kwamba hakuna opposition, tuunga serikali hata kama itapeleka ndani ya maji, tuende tuungufe sisi wote. Lakini najua siku moja Mungu anaenda kukumbuka watu wake. Asante sana wa Kenya, wacha tufumilie, tungoje uamuzi ambao utakapotokea. Asante sana.